Mimi nimesoma leo gazeti. Anasema ya kwamba ati akichukua mamlaka atafunga Uhuru Kenyatta. Ati atashtaki yeye. Mimi nauliza watu wa Bondo. Kati ya Uhuru na Ruto nani anafaa shikwe? Nani anafaa shikwe? Hata watoto ya shule ya standard 3 wanajua ile mtu inafaa wekwe kodi yake hapa Kisumu ni William Ruto, si ni kweli? Ama huko Kamiti huko Kiambu, si ni William Ruto? Yule mtu ambaye amepora mali ya Wakenya, yule mtu ambaye ameiba pesa ya mbolea, pesa ya mahindi, na pia amerogota wale wafisadi wote, wakina Rigathi Gachagua, wakina yule mama yuko Kilifi naitwa nani? Aisha Jumwa, wakina Waiguru, nani amerogota hawa? Mimi sijui ya baba, lakini kama Azimio itaingia, siwezi kuachana na Ruto namna hiyo. Lazima Ruto aingie ndani bana. Arudishe mali ya watu. Na mimi naona aibu sana mtu kama huyo akiongea aseme ati akiwa rais wa Kenya atafunga Uhuru Kenyatta. Nauliza, atakuwa rais ya Kenya, Kenya wapi? Kenya gani? Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ukiingia uwe rais wa Kenya, weweka Kenya sawa kwa kila mmoja. Hata yule kabla hujamfunga arudishe mali yetu ya Kenya. Jambo la kwanza, nataka kuambia William Ruto, kama unatafuta mwizi, angalia chini ya mguu yako my friend. Kama unatafuta mtu ya kushika, anza kujishika wewe mwenyewe. Taifa hii haijawahi kuona mwizi kama William Samoei Ruto. Na wameenda kutengeneza basi kubwa naitwa UDA. Dereva mwizi. Kondakta mwizi. Dereva mwizi. Kondakta mwizi. Dereva mwizi. Kondakta mwizi. Jambo lingine. Na abiria.